Tukijiunga na korali kwa nyimbo ya sifa.
Heri mume aliye na mke mwema, jumla ya siku zake itazidishwa mwili. Mke aliye hodari ni furaha ya mume wake. 14. Ndilo neno la Bwana.
Somo la pili. Somo letu linapatikana katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 kipindi ya kwanza hadi ya 10. Neno la Mungu kwa watu wote na kwetu pia. Sasa naonyesha Mungu njia iliyo bora kupita zote, hata nikinena kwa lugha za watu na za malaika, lakini kama nakosa upendo, nimekuwa kengele inayolia au toazi linalohukumu. Hata nikiwa na kipaji cha kunena maneno yenye kutoka kwa Mungu na kujua mafumbo yote na elimu zote, hata nikiwa na imani timilifu ya uweza kuhamisha mlima, lakini kama nakosa mapendo, sikitii. Hata nikigawanya mali yangu yote kuhamisha na kuweka njaa, hata nikitoa mwili wangu uongee moto, lakini kama nakosa mapendo, hainifai kitu. Mapendo ni mavumilivu, mapendo ni makarimu, mapendo hayaoni wivu, hayaibuzi wala hayajibishi kwa kiburi, hayatendi mambo ya haya, hayatafuti faida yake, hayana hasira, hayamhesabie mtu maovu, hayafurahiwi na uovu, bali yafurahiwa na ukweli, yafunika yote, yasadiki yote, yatumaini yote, yachukua yote. Mapendo hayatakoma milele. Kunena maneno yenye kutoka kwa Mungu hutaangamia. Kunena kwa lugha za ajabu utaishi. Elimu ya mafumbo ya Mungu itaangamia, maana elimu yetu si kamili, na maneno yenye kutoka kwa Mungu tunayonena si kamili, lakini yaliyo matimilifu ya takapokuja yale yasiyo matimilifu kamili, lakini yaliyo matimilifu yatakapokuja yale yasiyo matimilifu yataangamia. Ndilo neno la Mungu. Somo la tatu ambapo ni Injili, utasoma katika kitabu cha Mathayo chapitre 19 du premier au sixième verset. Ce qui est à venir, personne ne le sait pas. Tutashimama wote kwa kushangilia Injili.
mtu anaruhusa ya kumwacha mke sababu yoyote? Yesu akawajibu, je, hamkusoma kwamba Mungu wa mwanzo aliwafanya mume na mke, na kwamba alisema, kwa sababu hiyo mtu atawaacha baba na mama, atafadana na mke wake, au wawili watapata kuwa mwili mmoja? Hivi si wawili tena, bali mwili mmoja? Basi alichounganisha Mungu, mtu asitenganishe. Tushangilie Injili ya Bwana. Wapenzi, shalom. Shalom. Furaha ipo. Kama furaha ipo, mapadri mbele misa hii wakati walikufika hapa kwa wakati, tunaongea huko, tunauliza basi mapadri, tusubiri kidogo. Ndiyo maana tunafurahi, tuoneshe ile furaha avantu ile manifeste ni kuple kashemu na kuishi. Wanasemaka hapo, wasema wanasemaka one day. Kwa kweli siku ile ilifika depuis longtemps, m'adresse de grand jour là comme mes chamans, comme mes amis, comme mes parents, na sika makanisa wante wante i couple mon amour, c'est un couple vraiment wenye wanapendana kwa kweli, wanapendana kwa kweli sana. Sitaongea mengi, lakini ukauliza huyu mama Ashe maneno ambayo na maoni ambayo walipata kwa watu, inaweza kuwa hata kutoka Kongo na sisi wapo wa Kampala, sisi tunazoea kuongea tutaongea mama Ashe ule kama kwetu Kisangani Kinshasa Bunia Beni Goma ule ule tu Olivie. Na si mama Ashe ni dada wa makanisa, anawashukia tu wasubise mwashu zaweta Yeah.
l'âge de et il y a toute la semaine. Mais, oui, on voit ça, c'est pour le monde de toute la semaine. Il se met pour les Kalisha. Mon parent, oui, il est plus quoi. Il se met cette semaine pour les Kalisha Michel. Comme les chants. Voilà, elle est Rachel. C'est parmi les aînés de la famille. Les aînés de la famille. Maman, First Lady, Prenez Dame,
mama wa watoto kinyumba, mama ni katika somo la pili. Somo la pili tunaelezea kuhusu mapendo la Mungu, sita Mungu. Na hivi pili tunamwambia Yesu message, soutenez, supportez-vous les uns les autres. Dada, Rachel, hii Mungu, hii neno ambayo tunaita kubarasa, submission, soumission. Soyez soumis à Dieu. Respectez votre mari. Kujishusha ni amana sana maisha yako. Wazazi walipelezea, wazazi walipelezea, na sisi katika mafundisho, hata msipopewa wapenzi katika mafundisho walipelezea. Kujishusha na kuvumilia katika ndoa ni ya lazima sana. Sasa ni mproche na wewe mama. Mama. Pasa mama yake atanasema tu kwa ni repeto juu kwa mariage. Tu tunataka sisi mariage ni pesa na. Ukaomba sisi ya kunyumba yangu ndugu. Sasa ni kitu juu. Wazazi kwa kwa mali. Na wewe ili kwa sisi bante. Ukaomba kunyumba yangu ndugu. Mama ya sema ni sio kumbe basi. Unaenda kwa sababu ya prier, unaenda kwa ukikunenda wale ndoka sifatika ule si kwa dimu kwa bashu. Unapiga mwanzo forte, ni kama uheshimie bwana yako atakimbia. Shalom eh. Shalom eh. Le respect de mama wakati mpaka kwa jiwa na tendere umaniki olivie. Mungu wa kwanza kuheshimia katika maisha yako ni kuoa mbele ya Padri. Mtumishi wa Mungu mapadri na mbele. Mungu wa Mungu anakuheshimia, masifa yake anakuheshimia sana. Bwana hampati heshima. Kwa nini? Mungu wa kwanza umeona ni mwanamke. Olivier. Sona mama wa Kristo pale na shehe. Toutes les femmes dans le monde, je suis sûr qu'elle est. Toutes les femmes dans le monde, je suis sûr respectées. Yesu
kila kitu yote itendeka salama. Iko na msingi ke kama Yesu tunashua kitu na kama Yesu tunetaka sema pilie, pilie ine moya, pilie moya ni mapendo, pilie ya kwanza ni mapendo mpendane, emene kazi yako, kazi yako isipendwe na sema mpiashe mapendo ine kazi yako warafiki wasitia mpiashe mapendo. C'est amour, frère. L'amour et patience. L'amour et familia. L'amour en service. L'amour fait ceci. L'amour fait cela. On a eu la paix avec le pécard, quand on a eu la paix, non? Si ce serait ma voisine, si ce serait ma calice, et les trois familles, aïe, quand on a eu la paix, tu as eu la paix. Tu as eu la paix. Qui m'a fait la paix? Ya pili ni uaminifu. Unasema katika mema, katika mateso, katika katika siku zote ya maisha yako. Uaminifu ni jambo la maana sana. Engine ile ni le pardon. Mwisa kufanya ni maana. Kuna kile kuna neno la kwa bila pato. Kwa hivyo mwana pale pale tunafanya siku mkina sana. Ni kwa kwenye kwa kwenye kwa mwuzeni mkina ne kwa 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 mwana kwa sasa uti kaya na mwana mwiza kwa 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 si le pato si le pato kwa kwa kunyumba bila pato alwezi si dumsa le pato l'amour, la fidélité, le pardon. D'ailleurs, oui, mais comment pas maintenant, j'aimerais avoir un match. Au lieu de dire, est-ce que vraiment, ou le Seigneur de Dieu, vous voyez tout, les âmes. Avoir Jésus dans votre vie ne suffit pas. Mais il faut lui dire, Jésus, Jésus est dans le bateau, kwa ni yeye mkuu na jamaa kwa jamaa ya papa Olivier na mama Rachel, tuwasaidie katika sana. Wazazi ni wazazi, bila hao wazazi hapa kumbe nimeanza kupata mama Rachel, bila wazazi wa Olivier kumbe mama Rachel alipata kwa Olivier. Wazazi watabaki wazazi na tunawapenda. Lakini wazazi, unisikilize. Wazazi watawapenda, wazazi watawapenda sana. Padre anataka padre na tunampenda sana. Padre unampenda mbele ya jamani. Baki kama baki. Jamaa, le para, mzazi, unapenda mbele ya hapo. Etre seulement baki kama mzazi. A partir ya leo kwa hiyo sisi kama wazazi na wanalinda na jamaa tunawasaidia, tunawakumbatia na pigeni, tunawapatia maono yote. Kwa hiyo na sisi tupate kwa kunyumba kwa kile kitu kwa hiyo no, ni wawili mama na sisi tupate kwa hiyo ni fanye sisi na kule mama papa ni fanye hii muikale pamoja mpapatie nani kwa maono wazazi na kodi ile
yaoya kwaaai wanajua shida fulani, kuna furaha fulani, unapata shida na wazazi pia, kama tupende pahala mevasulae msomeae sisi tunabakia na tutabaki kama wazazi, usiingie maisha yaenda ya kuangalia shalome shalome. Aliunganisha Mungu. Bwana amen. Ninyi na nani na Rachel Abatu. Ima mbele na. Numa ya Jacques Branche. Kwa kweli mnapendana ama hapa? Olivier va répondre en embrassant son hôtel et aussi maman Rachel va vous dire quoi c'est. Je voudrais te dire kupendana na kuheshimiana
katika ndoa yenu siku zote za maisha yenu? Ndiyo, niko tayari. Ndiyo, niko tayari. Niko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu kuwafundisha kadiri ya sheria ya Kristo na ya Eklesia. Ndiyo, niko tayari. Ndiyo, niko tayari. Na tuishe wazi mapatano yetu mbele ya Mungu na mbele ya Kristo. Mimi Olivia nakupokea wewe Rachel kuwa mke wangu, naagana nawe kuwa mwaminifu wako katika mema na katika mateso, katika ugonjwa na katika afya, nipate kupenda na kuheshimu siku zote za maisha yangu. Amen.
Tout ça, les gens qui sont là, on a eu, mais les gens qui sont là, on a eu. Et voilà, on a quoi, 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 kukubali pia kuingia kwa ajili ya Kristo Bwana. Bwana awe nanyi.
Mungu zietu misa kongo ya roho
Thank you.
wakati tuko naimba nyimbo ya shukrani, tutaalika bibi harusi na bwana harusi watakuja kwa altarini watupokea sertifika na ukasii hapa kwa altari. Sisi sote pamoja kwa heshima kubwa kusimama kwa nyimbo ya shukrani.
tumefu mwenye wetu, mwongozi wetu, baba mchungaji, padri Mulisi. Na anakaa mazombi, padri Hassan kwa kufika. Ulio mwenye wakasema ati. Na hapa tunakuwa na padri Antoine, anasimamia mwongozi na chapter omonie kwa kutoka kwa kutoka kwa angofone, anamwakilisha. Tunashukuru Jean-Rachel, kwa njia kwa wazazi na chapter kutoka Bunia, Kongo mzima, fasi yote, tuwapigie mkono kama wimbo. En tout cas, à Saint-Esprit, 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 à mafundisho wa mtoa na mshangilie. Wanasemaka ukuwe mkarismatiki ukuyoka imeni. Ona kisi mkumbe karismatiki korale karismatiki epimensa ilikuwa vizuri sana mshangilie korale. Merci beaucoup korale, merci kwa nini wote. Esperance, unaweza simama. Esperance, sisi ni mpikira ojinene wa kwetu Kongo zaidi sana duniani. Sasa, mkuje hapa mbele, unabaki dakika tu, tangu tu, mkuje mbele hapa, utapiga magoti ya mwisho, aidha mzazi asiende pamoja tu ya mara. Basi Olivier asante kwa wabariki. Ya fupi sana. Mwenye hili mimi kwa mshukuru sana kwa sababu kwa Mungu kwa mwanishi. Sio na shaka sisi kama wazazi, sisi kama wazazi wa Mungu tutakuwa na asante. Hizi papa pande akisema katika maombi
wote na watoto wao. Na mtoto wa Mwalije, usiogope, umepata mke anayekupenda. Oh,